Tafadhali tutulie kidogo. Baba, Bwana Oparanya patia baba nafasi. Huu mkutano, sawa. Thank you. Baba, ukiangalia huu mkutano, huu ndio mkutano ambao una watu wengi zaidi. Tagu tuanze hii safari. Inakuonyesha ya kwamba wa Kenya wamefika ukingoni. Hawa watu baba usipowaelekesha hii Kenya itaugua. Hawa usipowapatia direction na leo umewapatia, Kenya itachomeka. Ningependa kufafanua kitu kimoja baba amesema. Tutaanza kuchukua signatures kuanzia wiki hii ya kuambia serikali ya kwamba vile walisema bunge, sisi kama wananchi tumekataa. Kwa hivyo tunamtuma kazi kila Mkenya ambaye anajua kuridhika na hiyo mambo ya finance bill ataweka kidole, na tunatarajia kuwa na signatures zaidi ya milioni 10. Kwa hivyo kazi ni kwako. Tunataka mahali unafanya kazi uwe agent wetu wa hizo signatures. Watu wa matatu, wa biashara ya matatu, tutawapatia forms wachukue signatures. Watu wa bodaboda wachukue signatures, mama boga wachukue signatures, kila mahali. Alafu tukusanye zote tumpatie baba atuambie, kwa sababu wa Kenya wameongea, hiyo hatua nyingine zaidi ni gani? Thank you very much. Sasa tunaleta Wajakoya. DJ, watilia kitu. Asante.